Committed learner. Tuliona ya kwamba mwanafunzi ni mtu aliyejitoa kwa kufundishwa na kufundishika ama kumakinikika. Sio mtu anafundishwa na kupoteza kile ambacho anafundishwa. Ni ya committed learner. Tukaona hiyo ingine number 2. Hallelujah. And disciple is must cooperate with the teacher. yeah? Must cooperate with the teacher. Must cooperate with the teacher. Eh? Follows the teachings of. Follow the teaching of the teacher. Lazima fuatilie mafundisho aliyofundishwa na mwalimu. Na kuna ingine tulisema ya kwanza kabisa, sijasikia mtu ameinua mkono akanipatia. The very first one. A disciple must be a follower of Jesus Christ. Lazima awe mtu ambaye amemfuatilia Bwana Yesu Kristo. Leo tunataka kuona the production being a disciple maker. Yaani mafuno yanayopatikana wakati mtu amekuwa anafanya wanafunzi. Na ningetaka tusomewe katika 2 Timothy chapter 2 verses 2. 2 Timothy chapter 2 verses 2. Tunataka kuona the production being a disciple maker. Yaani yale matunda yanapatikana wakati umekuwa mtu wa kulea wanafunzi. Wakati unalea wanafunzi, matunda yanayopatikana ni yapi? Tuendelee. Tusomewe. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu, mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaovaa, kuwafundisha na wengine. What does that mean? Paul alipoona Timotheo, maana hapo tunaangalia tunamuona Paulo na hapo chini tunamuona Timotheo. So Paulo alikuja na injili akaihubiri kwa Timotheo. Timotheo akaishika injili. Na ndipo Paulo ananena na Timotheo, anamwambia, na mambo yale umeyasikia nikiyasema mbele ya mashahidi wengi, uyaaminie kwa watu wengine waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hivyo Paulo amepeana ujumbe kwa Timotheo. Timotheo naye akapeana kwa wengine ambao waaminifu wanaweza pepa ile injili ya discipleship. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So how can you entrust? Mwanafunzi mmoja anahubiriwa, anakuwa entrusted with this matter ya kwamba disciple is a follower of Jesus Christ, and disciple is a committed learner. Tukaona a disciple is somebody who carries the commandment, anafuata the commandment of Jesus. A disciple ni mtu anafuata katika hali ya kufundishika na anafanyika kuwa an evangelist. Anaenda akiwini souls na anawafundisha kuzingatia mambo amefundishwa. Mambo yote tuliyaona. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo, sasa mambo umeyaona nikiakili mbele ya mashahidi wengi, yaaminie watu wengine. Hiyo ni kumaanisha nini? Kama ni wewe ndugu yangu Steve, umechukua mambo haya, lazima uende uhubirie mtu na uentrust hii gospel juu yake, na anapoichukua naye anaenda akiaminia watu wengine waaminifu. That is how the Church of Jerusalem increased. Maana mwenye alisikia injili alienda akimwaminia mwingine mpaka watu wakajaa, watu wakaendelea kuongezeka kwa sababu ya kuhubiria wanafunzi ama making disciples. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Aya basi tunataka tuone as a disciple maker kuna mambo unafaa kufanya. There are some of the mistake a disciple is not allowed to do. Tuliona wakati mwingine, tuliona pale katika Timotheo huo wa pili, mlango wa 2 mpaka wa 6, tukaambia kwamba any soldier ambaye ameitwa kwenda vitani, he never involve himself with the civilian affair. Ukiwa mwanafunzi
lazima uwe umakinikike na utembee na nidhamu inayohitajika. Maana hakuna mwanafunzi ama askari atakayeachiliwa vitani akajihusisha na mambo ya raia. Yaani mambo yasiyofaa hautahusika nayo. Maana mwanafunzi wa ukweli ni yale ameyapokea anayakabidhi kwa wengine. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka tusomewe katika kitabu cha Luke chapter 14 25 to 33. Tunaenda kuona that for the follower of Christ to become a disciple maker, he must first become a disciple himself. Kama wewe utakuwa wa kutengeneza wanafunzi watakaozaa matunda, wewe ni mwimbaji, unataka kuzaa wanafunzi, lazima wewe kwanza uwe mwimbaji. Kama wewe ni mwanafunzi, unataka kufundisha wanafunzi, lazima wewe kwanza uwe mwanafunzi. You cannot be a disciple maker and you are not a disciple. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Amen. And you must believe. Lazima uamini in discipleship. Lazima uamini katika kufundisha na kumake disciples. Hiyo lazima uamini. Kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni disciple maker, yani unaunda wanafunzi. Kama unaunda wanafunzi, ni lazima ufike kiwango ya kwamba wewe ni mwanafunzi. Number 2, lazima uwe mtu ambaye una disciple watu na kuwatengeneza wakuwe kama vile Bwana amekupatia, na lazima ufuate the requirement ya kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mara nyingi wale watu fanya wanafunzi, tunafanyanga wanafunzi hawafanani nasi? Unakuta ni mtu ambaye anahubiri, yani preaches water, but on the other side ana drink wine. Maana ameki mwanafunzi anayepatana na requirement zile yeye mwenyewe amepitia. Kama yeye ni mwanafunzi ulipitia utakatifu, lazima mwanafunzi umuonyeshe utakatifu. Kama yeye ni mwanafunzi unatengeneza, ulipitia trials mpaka Mungu akakutengeneza, lazima uonyeshe mwanafunzi huo jinsi ya kushinda trials in the journey. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tusomewe. 25 to 33. Nasema hivi. Mkutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukui baba yake na mama yake, amchukui ama amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake naam na hata nafsi yake mwenyewe, ndio hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, ndio hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa ana nguvu za kumaliza. Ndio. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo tunaona Yesu alipokuwa anaongea, aliongea ya kwamba if, alitumia neno if. Jesus said, if you want to be my disciples, there must be something. You must do something. Bwana Yesu asifiwe sana. So those are the talks of Jesus. If you want to be my disciple, if you want to be, man, this is a choice. This is a choice you have to make. Kama unataka kuwa mwanafunzi, kuna mambo unafaa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Number 1, you have to count the cost. Any disciple ambaye anataka kumfuata Yesu, lazima kwanza alipe gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Msinilete down. Bwana Yesu apewe utukufu. Amen. So if you want to be a disciple,
kitu ya kwanza lazima ufanye, lazima ulipe gharama. Ni kwa nini wokovu umechukuliwa mbwerere for a long time? Because we don't raise disciples. Watu hawalipi gharama kwa yale mambo ambao wanayachukua. Kama ni mafundisho ambao tunafundisha hapa, ili uyapate, lazima usacrifice something. Lazima ukatae kufanya jambo fulani, ukuje hapa ili upate mafundisho hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Number 2, you must consider the consequences. You have to consider the consequences. Lazima uangalie kama utafanya, umeanza na utafanya, kutakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tukiingia katika kucounter cost, utaanzia na neno amelianzia na 14. Is it 14 ama 25? Amesema hivi, mwenye atataka kunifuata na atamchukia baba na mama yake na ndugu yake na achukie mambo fulani, huyo avai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kumaanisha nini? Si hata unaambiwa uende uchukie wazazi wako waliokuzaa. Ni kwamba kuna mambo wazazi wako wangetaka ufanye, lakini you count them useless. Kwanza ufanye yale ya Yesu. Yaani lazima ulipe gharama ya kukataa kitu fulani ili uweze kuachieve something. Amen. So if you are disciple, kuna mambo unavaa kupotelewa nayo. Na ndipo amesema to lose a mother and a father is not easy. And if you look at a good example, look at Abraham. That is the book of Genesis chapter 12. Maandiko inasema wakati Mungu alimwambia Abraham, anataka kumbariki, alimwambia toka katika nchi yako. Toka katika nchi ya baba yako. Mwache watu wenu, hacha nchi yako, henda mpaka mahali nitakuonyesha. Na utakapoondoka nitakufanya baba wa taifa kubwa. Kwa nini Mungu hakumwambia atamfanya taifa kubwa akiwa mahali alipokuwa? There must be a price to be a disciple. Amen. Na lazima Mungu kwanza afuatilie aone kama unataka kufanya vile anataka ili akufanye kile unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu wengi siku hizi wanapata heshima ambao wataki kulipia gharama. Unataka upewe heshima fulani. Na ndipo nitumia mfano rahisi sana. Unataka uitwe mchungaji. Hata uheshimiwe sana na upewe kiti cha wachungaji. Lakini ndani yako hakuna uchungaji. You are not a disciple in the area of pastor. Kwa hivyo hata ukipewa ile kiti, unajipea heshima isiyo yako, maana ile nafasi isiyo yako. Mtumishi wa Mungu akafundisha Jumapili katika ibada ya kwanza, akasema ya kwamba alisema mwenye ambaye ameitwa, ambaye ni mwalimu, lazima afundishe. Whereas ukiitwa mwalimu na ufundishi, basi unakulia jina la mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Abraham aliambiwa toka. So yani kwa nini Mungu alimwambia toka? Si ati Mungu alikuwa anaanja sana Abraham atoke, lakini alikuwa anataka kuonjua kabisa kama Abraham amekubali kulipa gharama ya kutembea na Mungu ili Mungu ambariki na mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo lazima uache. Kuna appetite maishani mwako lazima uache. Kama utakuwa true disciple, lazima uwe na appetite mzuri. Ninaonanga ya kwamba kuna watu unakuta ya kwamba mhubiri anapohubiri kuna katabia anafanya. Unaona kama anafanyanga hivi akihubiri, akifanya hivi. Na wahubiri wote anatengeneza. Mtu akianza, Bwana Yesu asifiwe sana, anafanya hivi. Kwa sababu sasa hiyo ndio mentor wake anafanyanga. Yaani is following as a disciple. Ana make sure that anaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. It means that anataka kuonyesha ya kwamba yeye ni disciple wa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mwiru aliinuka alikuwa anasema ya kwamba na hadi kipindi kingine kijacho neno litaendelea. Na watu wengine pia ukakuta wazaliwa wake ni wengi man disciples. Hadi kipindi kingine kijacho neno litaendelea. Yaani anataka awe a true disciple, anafuata kile ule mtu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. So you must count the cost. Sasa Bwana anataka ulipe gharama ili utembee kulingana na vile Mungu anataka. Ili uwe mwanafunzi wake, you have to pay the price. You have to pay the cost. Amen. Number 2, tunaambiwa ya kwamba you must consider the consequences. Akachukua mfano mmoja akasema, hakuna mtu apendaye kwenda kujenga nyumba na amekusanya material, akachukua mawe yote ya kila aina na akaweka. Baada ya kujenga akienda kufikia pale kwa rinto, mawe ikakatika, hana mawe na hana chuma za kujenga.
akaacha ile nyumba. Maandiko inasema ya kwamba watakaopita bara watasema huyu mtu namna gani? Alianza kazi mzuri lakini hakuimaliza. You must consider the consequences. Praise the Lord. Amen. As a disciple, you must consider the consequences. Maana wakati mwingine watu wengi tumeitwa, lakini ujuangi. Kuna mtu, hata kuna mwimbaji alimba akasema, nilipoitwa sikujua mbele kutakuwa namna gani. Be ready for the consequences. Chochote umechagua kufanya kina consequences zake. Na kuna vitu utapoteza kwa ajili yake. So akaambiwa ya kwamba kwa sababu ya kujenga hiyo nyumba kutoimaliza, kile kitu kitatokea ni nini? Utakuta ya kwamba watu watapita hapo watacheka, wanasema haki plani alikuwa nayo huyu mwanaume, lakini kile amefanya hata hakumaliza kitokee vile alikuwa amepanga. Yani atadharauliwa, maana kupiga mahesabu akajua consequences ya kutomaliza kile kitu. Watu watamdharau, watu watamdhiaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akapeana mfano mwingine. Yesu akasema, kama unataka kuwa mwanafunzi, hakuna mfalme hamwaye kwenda vitani. Hakasikia ndugu yake pale mwenye wanapigana naye hakuna askari 20,000, naye alipo account wake 1 2 3 akakuta akona 10,000, ambaye ataketi chini kwanza hesabu gharama. Sema amina. Ajue with my 10,000 kukabiliana na ule akona 20, je, nitaweza kushinda ile vita ama sitashinda? Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimekwambia all the disciples are believers, but not all the believers are disciples. Kwa hivyo sasa tuna watu wengi sana hapa kanisani wanakuja kanisani, but they are not disciples. Maana tukitamka kitu hapa on a Sunday, wapendwa, tumetangaza ibada za Wednesday, ni lazima watu wakuje wafundishwe, huyo mtu hataonekana. Kwa hivyo is not a disciple. Huyo ni believer. He's just a believer. Na ni mtu ambao wakati tempesti za maisha zimeinuka, huyo mtu hawezi simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati mawimbi ya kimaisha, mawimbi ya huduma yameinuka, huyo mtu hana uwezo wa kuweza kusimama. Na ndipo unakuta watu wengi kweli tunawaona katika huduma. Ni mtu aliitwa kweli, atukatai wito aliitwa. Lakini mambo yale aliambiwa aache ili aonekane amekamilika hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. So it's not a disciple. Ni kama umekuja hapo ukiwa mgeni. Unasikia mgeni amekwama, yeye mwimbaji mmoja anakuambia, ndani yetu umeingia, wewe ni mwimbaji mzuri. Hata kama unaimba kama muano, tafadhali tunapeanga mtu hapa miezi 3 atulie. Na baada ya kutulia hiyo miezi 3, hapo ndipo tunamconsider. Maana kuna mambo anaangalia, wajue ni disciple ama mmeleta mwimbaji superstar ataharibu kila kitu. So afadhali yake kuja mtengeneze wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mtu anasema ya kwamba mungejua ni nani mnaweka parking pale, mungejua ni nani mnamweka pale, hata nyinyi mungetoroka kwa madhabahu nifanye. Mkajua huyu hawezi. Maana ndani yake ametanguliwa na kiburi. He is not a disciple. Bwana Yesu asifiwe sana. Why are we having the wrong people katika mahali panapofaa? Ni kwa sababu mwanafunzi hana teachable spirit. Mwanafunzi tumeambiwa ni mtu analipa gharama. Mwanafunzi ni mtu anaweza make mwanafunzi mwingine kupitia ile lifestyle wanapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo mara mingi tunaangalianga tuone kweli mtu ni mwanafunzi. Tunataka kukuona kama wewe ni mwanafunzi na njia gani. Je, umeinua mtu mwingine hanafanana na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Always, hata ukipelekwa wapi, hata kama ni wapi umeenda kanisani, raise a man, raise a woman, raise a disciple of a kind of a woman or a man ambaye analisembo vile unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata wakati Mungu atakaka kukuita uende pande nyingine, ukafanye kazi nyingine, lazima Bwana atende. Na ndipo unaona Mungu afuataki, Mungu hajaikubali kitu tunaitanga vacuum. Kuna kitu kinaitwa hewa. Mungu hajaikubali katika huduma yake kuwe na hewa fulani. Elija anasema ya kwamba Mungu, mimi nimechoka. Wameua manabii wote. Mimi sasa mali nimefika nichukue mbosa mwai. Mimi nimetosha sasa vile wamenifanyia. Sasa Elia kaambiwa na Bwana, unataka kuondoka mbosa, lakini umeandaa nani? Nani atachukua
akachukulia mahali pako, akaambiwa na Bwana, kabla sijakuchukua, enda katika mahali pale ukamkute Elisha wa Safati, uende umwekelee manto, hapokee upako, hapokee nguvu, ili atachukua mahali pako. Enda utilie mafuta mfalme Azaria, ataongoza Israeli, na uende utilie Jehu mafuta, ataongoza Juda. Sema amina. Amen. God will never leave a vacuum. Lazima Mungu awe na mtu ambaye baada ya huyu mtu akienda, basi Mungu atatenda. Angalia Mungu miaka yote Mungu ametembea na watumishi, hajaiacha ewa. Yaani nyakati za mwisho ndio to raise disciples. Watu wanaweza beba capacity even you are not there. Praise the Lord Jesus. Amen. Leo unajua pastor imbaje ukuwa mzuri, maana pastor Mugendi yakuweko. Yaani pastor Mugendi miaka yote tumeunda, hajatengeneza pastor Mugendi mwingine ambaye anaweza shikilia kama hayuko na kuambiwa ya kwamba ibada ilikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo ibada ya kwanza ilikuwa na utamu, maana pastor Dennis ya kufundisha. Pastor Dennis angeinua mtu mwingine anaweza fundisha kama vile anafundisha na watu wasikie sawa. Angalia wakati Musa anaondoka, Mungu anamwambia Musa, sikiza Musa, nitakuchukua mbinguni. Karibuni. Kwa hivyo enda uandae Yoshua mwana wa Nuni, umwekelee manto yote, umpatie the weapons of the work, the weapon of the authority, vyombo vya kutenda kazi, the weapons of power umpatie, na ndiposa akaendelesha kutoka mahali umefika. God has never left a vacuum in any generation. And I want disciples who can take over the mantle to the next generation. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah, somebody. Hallelujah, praise the Lord. Amen. So am I teaching the discipleship? Why am I teaching the discipleship? Ninafundisha kwamba we mustn't trust what we have to a reliable people, to a people with capacity, to the people with understanding, to the people who are ready to fall, to the people who are ready to do what you are doing and do it better. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So as a disciple, Yesu akasema lazima kuna vitu utachukia, kuna vitu utaacha kando. Sema amina. Wakati mimi Mungu aliniita, mimi nilikuwa makanika. I was a mechanic, motor vehicle mechanic. Na nilifuata hiyo after Mayango, ambao nilikuwa naona anafanya vizuri sana katika mechanic. Na nilipoenda kufuatilia kwake nikamuuliza, if I choose this course inakana mnakaniambia ngo unjapotea. This is the best thing. Na nilipoifuata nilipenda sana. Na wakati Mungu aliniita na ikawa sasa sitaendelea na mechanic, ili nikifanya kazi ya Mungu, ili nitia jeraha sana kuacha kazi niliyoipenda kwa moyo, ili nikaingia katika preaching. So there must be pain, there must be counting the price of whatever you want to do. Huwezi tumikia Mungu na ulipi gharama. You don't count the cost. Ndipo Bwana Mungu akasema vizuri, hakuna, imagine mtu anajenga nyumba lakini akikataa kulipa gharama, mwenye atapitia pale aone mjengo hata udharau. Tasema huyu mtu naye plani alikuwa nayo mzuri, mahali yako na mahali pazuri, hiyo mahali anajenga, lakini jamani, kwa nini hakumaliza hii nyumba? He looks like a fool. Hakuwa amepanga mpango vizuri, hata tukanwa, hata viakiwa kwa sababu alikataa kufanya the right thing. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, somebody. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Number 2, tukaona there must be consequences. Consequences ya mjenzi wa nyumba hiyo atadhiakiwa. Consequences ya mfalme ameenda vitani na jeshi alitoshei na akataka kuangalia apige mahesabu. Akiona hataweza, anavaa tume jeshi mbele liende litafute amani na lile jeshi. Anambia no, let us not fight, let us make peace. Maana amejua ana enough machinery ya kufanya kazi. Akikataa kufanya hivyo, hatakanyangwa na mji wake utatekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. So as a disciple, you have to count the cost, whereas you face the consequences. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Consequences wala wanauliza hiyo consequences ni nini? Utapatana na masaibu yale ambayo yatakuletea shinda kwa sababu ya kutopata kile ulitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Masaibu na majuto ni mengi utakaposhindwa kutimiza kile ulianza. Sema amina. Amen. Kama umepewa department ya uombezi, ni lazima ukuwe disciple mzuri. Kama umesimama kwa maombi, lazima utrain others kuelewa kusimama kwa maombi, mpaka waweze kuwa intercessors wazuri, wapepe ile manto. Sema amina. Amen. That is discipleship.
Hallelujah. Amen. Number 3, tunasema ya kwamba settle the priorities of family relationship. Hallelujah. Hiyo ni ile tuliangalia ya kwanza, nasema lazima uchukie baba, lazima uchukie mama, lazima usikie ndugu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna watu unasemanga kweli sio disciple. Hallelujah. Unakuta ya kwamba tuna ibada kama hii na mtu ambaye umepigiwa ripoti, Dada Royce, mzuri sana. Long time hatujaonana. Nimeamua leo ni Wednesday sasa ni ibada. Naamua leo nataka tukutembelee kwa as a family, tutakula sapa na nyinyi na tukue pamoja. Dada yangu hakuna shida. Karibu sana, I'm not busy. Kwa sababu ni ibada ya Wednesday, unaweza sema nilikuwa nimeshikamana. You are not a disciple. Maana you must put the priorities of the relationship of your family na ile wito umeitwa nao. Na kwa nini Mungu anakataa wito wa watu wengi? Ni kwa sababu hajaijua kumbalance. Sema amina. Amen. Mimi nimeikataa kwenda udhoni wa my sister. Kwa sababu nilikuwa na mkutano, nilikuwa nafanya kanisani na ingenifanya niache mkutano niende udhoni. Tukakula nyama za mbuzi. So niwaambia dada na ndugu, tafadhali mtaniakilisha. Next time nitakuweko. You have to balance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasema haleluya. Amen. Ujambo ukue mkaindi wakati utawahitaji nao watakataa. Hapana, umeambiwa balance. Weka priority. Na ni kweli wakati mwingine walipokuwa na jambo lile na wakalipanga in the right time, wakati mzuri on a Friday tumalize Saturday na nirudi Saturday hiyo nikuja nihubiria watu, niliwaambia I'll be available. So sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So there must be priority. You must prioritize in whatever you are doing as a disciple. You cannot be a disciple. Ni wakati wa ibada ya jioni unavaa kukuja Jumatano, alafu umejihusisha na mambo mengi. Wacha nifanye hii nitakuja baadaye. Then you are not a disciple. A disciple is somebody who put a priority. Okay, hiyo unasikia ina amen? Maana watu wengi hapo wameremewa. Hapo umesikia umeremewa, unasema Bwana Yesu nisaidie. Wacha kuwa kwa Kristo kama wale tunakuwa na believers wale tunakuwa nao Sunday. Akisikia umevinywa sana na neno ananyamaza. Mwambie Bwana Yesu nisaidie. Because I'm a disciple and I want to be a disciple. Nisaidie how I can prioritize the relationship of the family and the ministry that I'm serving. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakupea tu kuja ubiri bande ya katikati ya wiki. Halafu unanipigia simu, "Robasa, tafadhali tu sitaweza kufika. Tafadhali asaini mtu mwingine." Na wakati huo si ati uko busy sana. Kuna mahali ka kazi yako unaona hapa ukifanya hivi katakata kukamilika vile unataka, wacha utulie. You are not a disciple. A disciple is somebody who prioritize. Unaputi priority ya kile umeitiwa na unakifanya vizuri. Sema amina. Amen. Hai, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata kama nimetumia mfano huo na umewahi kuniambia hivyo, sio wewe nimetumia. Nimetumia huo kwa sababu mfano unaweza eleweka kwa haraka. Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So if you do not know how to prioritize things, then you cannot become a disciple. Ndipo Yesu alisema wanafunzi waliomfuata, akawaambia ya kwamba kama mtu hataka kunifuata, lazima ajikane na achukue msalaba wake wa kunifuata kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Are you a disciple? You must carry the cross. Lazima ukuwe unasulubishwa. Bwana akasema kwa ajili yake tunasulubishwa kila siku. Useme amen. Amen. Wewe unasulubishwa kila siku. Kama umekataa kusulubishwa kila siku, then you cannot make that disciple. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. The last point, and separate from the things of the world. Kama utakuwa mwanafunzi, lazima ujitenge na vitu vya ulimwengu. Hata unakuta pasta mzima anaonyeshana kwa media na ni pasta anasimamia kanisa mkubwa, hati ako na afia mahali, hati amepakamatwa akiwa ameshusha bendera zote akaweka chini. Sasa anashikwa barua, anashikwa kamera hivi na watu wa media, maana wanajua kushika akiwa amefanya mambo hayo. Huyu alivumaniwa akiwa amefanya mambo fulani na ni mchungaji. You are not a disciple. You must separate yourself with the things of the world. Lazima ujitenganisha na mambo ya dunia. Hakuna disciple anaweza jiunganisha na mambo ya mataifa. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Hata unakuta yeye wakati mwingine, mpiga siasa mzuri. Bana, huyu ndiye anaweza, uombo ndiye anaweza bwana. Bana ni wasapele. Na wakati huo mwingine
ingine unaongea anything. Mpendwa wa Mungu, you cannot associate with you with a wandering thing. Katika kitabu cha barua ya Yohana mlango wa 4 anasema ya kwamba watu wanaomba na wapati kwa sababu wanaomba vibaya. Wanaomba kwa tamaa zao wenyewe. Kuna mambo inafanya, akasema ya kwamba mjui walio na urafiki na dunia hii wako na uadui na Mungu. Na wale walio na urafiki na nini? Na Mungu wako na uadui na nini? Na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio na uadui na dunia wana urafiki na Mungu. Na walio na urafiki na dunia wana uadui na nani? They cannot become a disciple. Hallelujah. Amen. Maana tulisema a disciple is a follower of Jesus Christ. A disciple is a disciple. Oh my God, a committed runner. A disciple must follow the commandments. Sio mtu anafundisha hivi, you should not commit adultery. Lakini tukikuta mahali pengine umeshikilia msichana fulani na uko na mke kwa nyumba, tutajua sasa huyu basta anaongeanga hivi mchana, kesho anaongea kitu kingine. So you should not commit adultery. Yeah. Wengine ni ndugu, is a disciple, na anaccuse other people falsely. Akisimama asema huyo nilimuona. Kweli basta nilimuona peupe na ni yeye tu, hata uvubi wake. You accuse other people falsely. And you are a disciple. You cannot be a disciple. A disciple must reign with an example. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. You must be an exemplary. Unaonekana mfano mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A true disciple will deny own self will in order to do God's will. Submitting to the cross life and following Jesus Christ. Unasikia, mwanafunzi ambaye aliye wa ukweli lazima asubmit himself to the cross, na kila wakati maishani mwake anamfuata Kristo. Sema amina. Amen. So msalaba wa Yesu hawezi kuukana. For example, tunaona hata wakati Yesu alikuwa anatrain wanafunzi wake. Hallelujah. Petero wakati ule kulikuwa na changamoto, Yesu akashikwa. Na ameshikwa na watu ambao walikuwa na vipoko, walikuwa na mavimbo, wazee wa dini na wale watu wengine. Maandiko inasema ya kwamba mama moja bali akakuja na wewe ulikuwa pamoja na huyu bana. Huyu hata simjui. Hata sijamuona, sijakuwa na yeye. Petero alimkana pale pale. Je, ukistuliwa utamkana ama utadhihirisha wewe ni mfuasi wake kabisa kweli kweli? Mpaka Petero akamkana mara 3. Hakapita mahali pengine walikuwa wamesikia mbarindi sana. Akaenda kuota moto. Mama mmoja akamwangalia akamwambia, na wewe unaonekana kama mtu. Huyo sijai kumuona. A disciple lakini anamkana kweli kweli. Mara ngapi unamkana? Are you a disciple? Je, wewe kumkana Yesu? Have you ever denied him? So akasema lazima we deny ourselves. Number 1, we deny ourselves, and then we carry the cross of Jesus and we become his followers. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Disciples, mark that. Kuandika hiyo point. Disciples will have certainly clear characteristics. Disciples will have certainly clear characteristics. Wanafunzi wana tabia yao inaonekana. Tabia hiyo tusomewe, Dennis tusomee katika kitabu cha Luke chapter 5:27 to 28. Tumeshika hiyo Luke chapter 5:27 to 28. Ndugu yetu Steve tusomee Luke chapter 5 verses 1 to 5. Pastor Mugendi tusomee Luke chapter 11 verses 1. Kila mtu ameshika pake. Unaandika hapo kwanza ili usianguke. Kile nimekosema. Amen. Unaandikanga mara moja ili uweze kuifuata ikiwa hapo kwa kitabu. Nikisha sema maana usipotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haya, anasema na mama Elisha tusomee Luke chapter 6 verses 41 verses 40 and Pastor Mugendi utatusomea tena katika kitabu cha 2 Timothy chapter 2 verses 2. Tuanzie na Pastor Dennis. Luke 5:17 to 28. Neno linasema hivi: baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru, jina lake Lawi, ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Akaacha vyote, akaondoka, akamfuata. Tosha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. A disciple must have a spirit of following up. Huku wako wakati tulikuwa tunafundisha last week, lazima ufuatilie wale walikuweko, mliandika notes za namna gani. You must follow up. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akiwa anafundisha, alipoondoka akienda kutafuta wanafunzi wake, akafika pale Forodhani mahali watu wanatoa ushuru. Akamkuta nani? Lawi. Akamwambia unifuate. Ufanye nini? Unifuate. Lawi aliacha vitu vyote akamfuata nani? Bwana Yesu asifiwe sana. So you must have a tendency, a spirit, a heart of following up. Bwana Yesu asifiwe sana. So a disciple is a follower. Sema amina. Mwenye anafuata kila chochote Yesu anafundisha. Tusomewe kwa ndugu yetu Steve. Luke chapter 5 verse 1 to 5. It says, one day as Jesus was standing by the lake of Gennesaret, the people were crowding loud him, listening to the word of God. Yeah. He saw at the water's edge boats left there by the fishermen who were washing their net. He got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from the shore. Then he sat down and told the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, put out into the deep water and let down the net for a catch. So Simon answered, Master, we have worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets. Praise the Lord. Akakuta Petero wanavua samaki. Na walikuwa wamevua samaki usiku kucha na wakuwa wamepata. Lakini Yesu alipokuwa ameazima marikabu na akapewa ya moja ya Petero. Alipokuwa bali akifundisha watu, baada ya kufundisha akamwambia Petero, weka kilindini nyavu zako. Petero akamwambia Yesu, jameni, whatever you are telling us to do, we have done it throughout the night and we have got nothing. Lakini akasema, but nevertheless, at thy command, I will do so. Kwa hivyo, at the command of Jesus, the disciple must obey. So, a disciple must have obedience. A disciple must obey. Sema amina. Unajua kwa sababu nitawapea certificate karibuni, lazima nitaleta mtihani. Hii topic nikiimaliza saa hii, lazima niwaletee mtihani. Utatuambia. Yeah, na you must, mwenye ambaye atakuwa ameanguka lazima kuwa amepata 50%. Yeah, itakuwa kama maswali 10 tu, not many. Lakini kila swali itakuwa limebeba max 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So kwa hivyo shika mafundisho, maana sitafanya kazi ya bure, nitawapatia certificate ndiposa uweze kuwa na yani certificate ya evangelism and discipleship. Itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And that hiyo ni motisha ambayo itakupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Weka anga tu hapo tu umeshika mikono. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So Peter akasema, even though nevertheless tumejaribu sikukuja tujapata, but at thy command, master, at the command of the master, nevertheless at thy command, then I'll do. What does that mean? I will obey. A disciple must obey. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Tumeona ya kwanza, one of the characteristics of a disciple, he must follow Jesus. Yeah. Tumeona number 2, he must obey Jesus. Lazima amheshimu, amuobey, amutii Yesu. Hiyo ingine tunasema tusomewe nani niambie hiyo 11 Luke 11:1. Nasema hivi. Ikawa
alipokuwa mahali fulani akiomba, akiwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Jina hiyo imetosha hapo, kwa maana uliambiwa moja. So a disciple must be willing to learn from Jesus. Aliambiwa msalipo, msali namna hii, mwanze kurudia nyuma yangu, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. So aliambiwa msalipo, mjifundishe na vile nimesema, our Father who art in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. You must learn. As a disciple, you must learn to do exactly what your master is doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani nilipatia katika Luke chapter 6:40? Mwanafunzi awe mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Unasikia, mwanafunzi sio mkuu kuliko mwalimu wake, lakini mwanafunzi ambaye anakaa anamfollow Jesus Christ closely, he can become a teacher. Sema amina. Amen. Mwanafunzi sio mkuu kuliko mwalimu, lakini mwanafunzi ukaa katika chini ya mafundisho, anaweza kuwa kama Jesus, anaweza kuwa master. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Are we willing to learn? Je, tunataka kujifundisha. Tunataka kusoma tuelewe mambo ya discipleship. Vile tunaweza kuwa the true followers of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kama unataka uwe juu yangu, ni lazima ufanye nini? Ukubali nikufundishe. Na baada ya muda nitakaa pale chini na nisikie ukifundisha. I'll be very very careful to listen. Yale mambo entrust unto you, nasikia ikidondoka ndani yako kama mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku hiyo utaona mimi nakaa pale unahubiri na uone nimechukua kitabu naandika note. Ujue kwa mwalimu you are making sense. Lakini ukiona sijachukua kitabu ya kuandika note, bado unafanya tu mafundisho tule tuzuri, unafurahisha watoto walio hapa kanisani. Wakati unahubiri wote nikikupea kuhubiri hapa madhabahu pastor, na mimi nimeketi pale, mimi unaona nimeketi pale na kuangalia na kusikiza. Angalianga kama ninachukua kitabu. Ukiona sichukui, elewa umeanza kutembelea hewani. You are not going deeper. And disciple must get deeper. Tuliona wakati mwingine nikahubiri ujumbe unasema the deep calleth the deep. Kirindi kinapigia kirindi kingine kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko deep. So ukitaka kupiga kelele upige kelele mzuri nzito nitakayosikia. Usiseme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasema haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Praise the Lord. Amen. Hata wakati mwingine unakuta ukiwa mwimbaji, uelewe ukiimba, ukiona unaimba unaona sisi na Steve tumeketi, uelewe ya kwamba you are not making sense. Ile vitu unafanya unachezea tu, unachezea pale mahali pamoja. Hiyo wimbo tulisikia saa mbili zimeisha, umerudia tena hapa. Nikuishia umeishiwa. Ufunuo umeisha wa hizo nyimbo, unaweza pata wimbo mzuri mwingine uimbe. Sasa tunakaa, tunashindwa yani hapa tutafanya aje? What are we getting there? Ni tunapata hapo ndani ya hiyo wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mwanafunzi lazima apepe uzito wa mafundisho yale yanafundishwa. Amen. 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 Na unajua wakati mwingine kulingana na vile tunafundishwa ni very important. Kama sasa ukienda kufundisha kama sasa for example wale wahubiri wanajua kuhubiri. Hiyo kitu nimewapatia katika kitabu cha kwanza nikiwafundisha. Katika Matthew chapter 16 verse 25 to 33 unaweza fundisha ujumbe huo peke yake na ufundisha watu. Na upepe point nne zile nimekupatia. Useme ya kwamba nataka kufundisha the characteristic of a disciple. Number 1, he must count the cost. Na unachukua kitabu na unachukua vipengele vichache kama hiyo ya Abraham alilipa gharama, huyu mwingine alilipa gharama, Rebeka alipotaka mume mzuri alilipa gharama, akaingia kwa kisima kirefu, akanywesha ngamia wote maji lita 1800 yani 1800 liters, akapea ngamia wakakunywa. Halafu hapo ndipo Eliezeri alimwambia, hakika akachukua ring akamweka.
Huyo Rebeka akamwambia, wewe nimekubetroth to my son, to my boss son. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Huo ni ujumbe unaweza panga. Wacha kuja hapa tu kupiga maswali mingi sana. Panga some point. Point number 2 unaweka hiyo, unasema consider the consequences. Kwa kila kitu disciple anafanya there is consequences. Kwa hivyo ukienda njia hii, ngojea utapata majuto yake. Unapeana point nyingine na una impact. Another thing is settle the priority of your relationship. Kama Abraham aliambiwa nini? Acha baba na mama, acha mji wako. Hiyo ni ujumbe unaweza fundisha hapa na tusikie. Hata nikikaa pale nasema yes, that man alikuwa ametafuta akajua kile anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Why do we disciple? It's because we want people with the capacity, people with the something. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Jinsi ya kuandaa ujumbe na ujumbe unakamilika. Point number 2 unasema separate from the wondrous thing. Maandiko imesema aliye na urafiki na dunia ana uadui na Mungu. Hiyo ujumbe hata ukikuja hapa uhubiri Sunday hii, unajua wengi hawakukuwa, ni wachache tu watasema pasta amehubiri ile pasta alihubiri. Lakini wale wengi pasenti kwa sema na leo pasta mgeni amehubiri. Yes. Because umepepa capacity. Hiyo ujumbe umeutayarisha. Halafu na maisia hapa nasema na wapendwa mjue every believer is a disciple, but not every believer can become a disciple. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaitangwa neno la kumalizia ujumbe. Na utakuwa umetufikia mioyo na ukatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tumeona characteristic number what? Number 5 inasema ya kwamba katika kitabu cha Mwende nikwambia hiyo 2 Timothy chapter 2 verses 2. Hallelujah. Chapter 2 verses 2. Nasema hivi. Na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaovaa kuwafundisha, na wengine ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Tosha hiyo, hata ulikuwa unafaa kusoma 2 tu peke yake. Unasikia nini? Train others. Mambo yale wewe umekuwa disciple. Go and train others. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Train others. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Kama Royce wewe uko na timu kubwa hapa ya Sunday school, you can teach them disciples. Mtu anaenda anakaribisha mtoto rafiki yake na unawafundisha vile inafanya na itafanya, itaanzia from them. Na unaona wamejaa, una kanisa kubwa, yani una kanisa kubwa hata kuliko mimi. Ya Sunday school imejaa kanisa mzima. Kwa sababu ya discipleship, unawafundisha how to disciple. Kufikia mtoto mwingine anamleta. Na finally ukilea huyo mtoto vizuri utakuta mamake naye atakuja kufuata mali mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. I'm saying praise the Lord. Amen. So the scriptures that we learn sina to prove to be disciples. Sio mafundisho, unaweza fundisha vitu hapa tusikie tu. Yaani ni kuongea tu unaongea, lakini scriptures zilizo ndani yako zinatuonyesha kweli wewe ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Ukiangalia katika kitabu cha Exodus chapter 18, utapata mtu anaitwa Jethro ambaye alikuwa kuhani wa mataifa. Akaona Musa vile anahangaika na kuongoza wana wa Israeli. Maana alikuwa amefundishwa sura ya Misri, akasoma elimu ya Misri, lakini hakuwa amehitimu katika elimu ya Mungu, ya kujua kuongoza watu wa Mungu. Ilibidi Jethro akaenda kule katika mahali Musa alikuwa na wana wa Israeli. Akaona vile Musa anafanya kazi. Anachoka msana mzima akiwa ameketi pale kitini akisikiza watu. Akamwambia Musa, ukiendelea namna hiyo, even you don't have time for me, as you don't have prioritize, you don't know how to prioritize. Your father-in-law ametoka Midian, amekuja kukusalimia huku Kana, na huwezi pata nafasi yake. Akasema I was very busy please father-in-law. Nilikuwa nasikiza kesi na ile nyingine. Akamwambia ukifanya hivyo you die very early. Come and do this. Chagua watu katikati ya hao wana wa Israeli. Uchague kikundi cha watu 100, kikundi cha watu 50, kikundi cha watu 20.
na uwaweke chini ya uongozi wa watu walio katika environment yao, watu 20 waangalie mambo yao, na ile mambo itashindikana kwa hao watu 20 wataleta kwako. Look at that discipleship. Yaani mpaka Musa alipoenda kumuuliza Mungu, hiyo ushauri nilipewa na Jethro nifanye nini? Aliambiwa fuata hiyo ushauri. Aliambiwa chagua watu 72 na ulete hapa kwa hema ya makutano. Alipochagua akakuja, Mungu alikuja akachukua roho yake ya Musa, akaichukua roho ya Musa ndani yake, akaiweka ndani hao wanafunzi ili wawe like Moses. Akaduplicate another 72 Moses. Yeah. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. We must be people who can duplicate another people, wanaweza fanya dynamic things. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nimesikia watu wengine katika kanisani mara wananiuliza, pastor, kwa nini unatuma pastor wote umewatuma mara moja? Kanisani tutabaki na nani? Kwani mimi nafanya kazi gani? Am I not discipling? Kwani huyu mgeni tukidisciple kidogo kutoka saa hii, si atakuwa hapo pastor? Anasimama hapa anaongea neno. Tukidisciple huyu vizuri, si atakuwa a very strong residential pastor na atafanya kazi mzuri. What we need to do is that we keep on giving birth watu walio na capacity kama vile tulivyo. Sema amina. Amen. Sio kuweka watu mahali pamoja wanaugana. Kiweka wachungaji kama 10 mahali pamoja, what are you doing? Na ibada tuko na 2 hapa. Unakuta wachungaji kama 6 hawakuhubiri siku hiyo. Na kila mtu alikuwa ameomba neema imejaa. Siku nyingine atakuja kufanya anasema pasa amezeeka, anafaa kukaa nyumbani si tuhubiri sasa. Vita itaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. But if we assign them, tumewalea, tumewatuma waende wakainue kazi ya Mungu, tutakuwa sasa tumefanya the true discipleship. Si useme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. True discipleship ni kuinua watu walio na capacity kama ile ulio nayo, na unawatuma na wanafanya ile assignment uliowatuma. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi sitaki kukua katika kanisa hili ate nakaa kama vile kule nimetoka miaka mingi, unakaanga unaambiwa ya kwamba ukitoka tu unaambiwa huyu aliasi. Yaani all the sons they are in that house they repair. Kuna kitu kama hiyo. If you call them rebels, you are the big rebel. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikiwaita rebel, then I am a big rebel. Na bandara ya kazi kama hiyo mbaya, you need to train people and send them. Yes. Maana Yesu alipowaita aliwatuma. Na maandiko inasema baada ya kawaita 72, akawaambia gharama ya vile wanavaa kufanya. Akawaambia mtakunywa damu yangu na mtakula mwili wangu. Wanja akasema I will the worshipers. Wakarudi nyuma watu ngapi? Waseti 50? 50. Wakarudi nyuma. Kama ni 60. 60 wakarudi nyuma. Wakabakia ngapi? 12. Na Yesu akawageukia akawaambia, akataka kujua kama they are true disciples. Hata nyinyi mnataka kwenda? Mlango uko wazi, if you want to go. Petro akasema akamwambia Yesu, tutaenda wapi? Na wewe ndio uliye na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Whenever you teach a disciple, sio mtu atavurugika akimbie. Ni mtu ambaye ukimwonya atarekebisha. Ni mtu ukimrekebisha atakubali. Ni mtu ukimwajibisha anakubali ya kwamba alikosea. Ni mtu ukikemea anakubali kushuka na anatafuta msamaha. Praise the Lord Jesus. Amen. Hello church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tunainua watu ambao watafanya kazi ile tunaifanya. Furthermore, you never live relevant forever. Today ninafundisha hapa. Kuna siku itakuja nitakuwa labda nimekuwa mzee amezeeka mpaka nimekuja hapa kama mkanda wa ngano. Na ndugu aje. Haleluya. Sasa nitakuja hapa kuhubiri kwa nasema haleluya, nimeinama haleluya. Niganga inuka haleluya. Sinipatie wale, niwekelee mikono wale nimelea. Waendelee na kazi. Amen. Na mimi wanibariki. Na niende nifurahie Bwana mbinguni, nitapata matunda ya watu nililea. Yeah. Sema amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wapendwa wa Mungu, Mungu ametuita unalea mtu katika ile department yuko. Sio pastor peke yake anavaa kulea, hata wewe where you are, raise people, raise men of authority, raise men of power. Hatujui mji utakuwa namna gani. Mungu anaweza kusema maybe Pastor Mugendi anavaa kuwa United States of America by next year.
then tutaanza kuangalia nani tutalea mwingine sasa havike kiwango chake, utakuwa na shida. Lakini na tutamwachilia. Kitaka tusivungavunge hiyo njia kwenda America, brother, lea watu. Hata ukisema unaenda tunakwambia ndugu mlango uko wazi. Barikiwa sana, uende na utubariki na utukumbukange. Lakini ukiwa unjalea mtu, pia Mungu tafadhali, naona huyo ndugu hapa ikwenda saa hii, mzuilie kidogo. Kwa sababu naona sina mtu kama yeye. Utafanya mtu afanye kazi mbaya ya kuambia Mungu azuilie baraka huyo mtu isiingia kwenda Amerika, maana hana mtu. Lea watu. Praise the Lord Jesus. Amen. Disciple people. So mwambie mwenzako aliye karibu na mwambie disciple a person. Na discipleship ni kazi ya maana. Inafaa kufanywa mpaka na mtu anayeosha kanisa. Anafaa kudisciple another person. Anaweza fanya injili. Ya kwamba huyo mtu ameoleka na akaenda kanisa lingine ambaye sio lile ambaye anafanya kule Ndikuota. Kuna mtu wa kuosha kanisa. Sio tunakuja hapa sana. Kwani kuniendaje? Huyo ndanda pasa si yule ulifunganisha harusi last week. No. Tunafaa kuwa na mtu anaweza administer those needs even after the departure of the first one. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Are you a disciple? Yes. I'm asking, are you a disciple? Royce, are you a disciple? Are you discipling? Are you doing something better? Tuseme for example, imesemekana sasa leo Francis amesema mimi na familia yangu saa hii Kakamega nyumbani. Haya, sisi ndio hao sasa hapa. Sunday school kitu ya kwanza itaanza kulia. My God. Tanduka magoti ambia Mungu tuguza moyo wa Francis tafadhali. Saa hii asikubali waende saa hii. Na kweli wakati umefika labda unaenda kujenga mambo kule yakamilike. Lakini nitajaribu kuwa kama ninazuilia. Utaanza kusema anapasa ni kama kuna kitu anapinga kwa maisha yangu. Ni kweli, lakini sasa haukuinua mtu. Sasa nitafanyaje hiyo Sunday school? Kusema kweli. Inua mtu in every department that you are. So that wakati imefika Mungu anataka kukubariki to another level, hakutakuwa na shida hiyo level umeacha. Mungekuwa mngejua logic hiyo mngesema amen kubwa jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Kila mtu awe na Timotheo wake analea katika mahali pake. Paulo alilea Timotheo. Timotheo naye alinua kanisa, akainua wazee wa kanisa, akainua kanisa kubwa kama la Ephesus. Na akaliongoza na akaliachia wazee, naye akaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mpendwa wa Mungu, as a disciple, you have to bear fruit na matunda yako lazima yadumu. Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukiona mahali basa ana shida, tuseme sasa for example, tulikuwa na basa hata tungetaka basa mwangi hata kidogo hata dakika moja akisema wewe basa tafadhali. Hiyo topic imalizo. Lakini sasa hii ametrina Katrina Elisa akajua kibu. Sasa hii basa hata kama hayuko hapa tunamuona pastor hapa. Kweli sio kweli? We can see him. Maana kile hao waimbaji wanataka wanapata from the person who yako pale. So that's what we are saying. We need to train. We need to disciple. Tuwe na watu walio na capacity kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So every disciple lazima apepe neno linalomsaidia katika maisha yake. Now, a disciple must abide in the word of God. Yaani lazima kuwa umepepa neno la kukusaidia. So mwanafunzi lazima akae katika neno. Abide in the word. Tusomee katika John chapter 8 verses 31 to 32. Kwa haraka sana. Hapo tutakimbia faster maana tutakuwa tunasoma mstari mmoja hapo, alafu tutaweza kuona namna gani. So, a disciple must abide in the word of God. That means remain in hold to do and obey. Remain in hold to obey. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima akae katika neno kwa kulishika, kwa kulitii na kulifanyisha kazi. Tusomee. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Basi Yesu akaambia wale wanafunzi waliomwamini. Nyinyi mkikaa katika neno langu. Nyinyi mkifanya nini? Neno kusema kukaa katika neno langu. Mkika hii ni yangu imeletewa na Mungu ni chinjiwe supu ni kunywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Nyinyi mkikaa katika mafundisho yangu. Wanafunzi waliomfuata Yesu.
Maandiko inasema ya kwamba aliwaambia nyinyi mkifuata mafundisho yangu. Sema amina. Amen. Wanafunzi waliomfuata sio wale walikuwa watu wa kula kerende, sio karende, hapana. Aliambia wanafunzi waliomfuata, akina Lawi, hakuna Mathayo, hakuna Petero, hakina Andrew, hakina what? All these people waliomfuata, aliwaambia sasa neno moja la kujenga, akamwambia sasa mkikaa ndani yangu na mafundisho yangu yakae ndani yangu. Sasa ndani yenu. Ninyi mkikaa katika neno langu, Nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. mmekuwa wanafunzi wangu. Kweli kweli. So you cannot be hata kama nakwambia you are disciple, you cannot be a true disciple not unless you abide in the word. Lazima uyashikilie maneno ya Kristo. Lazima ulipepe neno la Kristo, utakuwa mwanafunzi kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli. Tena pia mtaifahamu kweli. Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sema amina. Wanafunzi akishafundishwa sio mtu akufanyia kwa deliverance hapa kila siku. Tukisema pepo toka wewe ndio kuna mtafahamu kweli. Nayo kweli itawakomboa kwa mambo yenu. Amen. Useme amina. Amen. Nilipojua neno mimi sijaiona, nimeenda hata katika mahali mhubiri anahubiri sana, hata nikaekea mkono nianguke. That is childish. After I have gotten the word delivers us. Amen. Na hiyo ndio kiwango tunataka kanisa lifike. Hallelujah. Amen. How? Najua Christians are not demonized. Pepo linaweza kuja na lijaribu kukalia ndani ya Mkristo, but you know the Christians are not demon possessed, but they can be demonized. Roho ya kishaitani inaingia ndani yao, inajaribu kuwatesa. Hiyo unaweza ondoa, lakini sio kila wakati. Wakishajua neno la Kristo na wamwamini Kristo, wajue hiyo kweli, nayo kweli inawakomboa katika hiyo kazi ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kiwango ambao mwanafunzi anafika. Sasa hao wengine wakitafuta hapo wekee mkono ndiposa pepo toka, come out. Come out in the name of Jesus. Wewe hauko huko. Wewe umeshakombolewa na neno ambalo limeingia ndani yako. Thou shall know the truth and the truth shall set you free. So the disciples are set free not by deliverance but by the truth. Umeona sasa mambo imeanza kubadilika, ndio naambia kuja kwa mafundisho. So mwenye anaamini hapa anakuja anasema, "Pasa mimi nilikuwa naomba hata unifanyie deliverance." Ndipo anaona funguo. Lakini sasa umejua, a disciple can be set free through the truth. Kuna ukweli unaamini wa neno la Mungu unakombolewa. Amen. For example, kama saa hii tulikuwa tunapigwa na magonjwa sana pale zamani wakati tulikuwa tunaipia Mungu tithe. Wakati tulijua ukweli wa kulipa tithe, hiyo vitu hakuna. Useme amina. That is the truth. Hakuna deliverance ya pepo ya kutolipa tithe. Come on. Pepo ya kutolipa, hakuna kitu kama hiyo. I knew the truth of paying the tithe, and from that day hiyo ataki za shetani zikaondoka. Amen. Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Another point is, a true disciples will love one another. A true disciple hatapenda mwanafunzi mwingine, hatapenda ndugu mwingine ako pale anaona huyu anafaa kufunguliwa na akuwe mwanafunzi wa Yesu. That is why sacrificially, not selfishly. Mwanafunzi wa ukweli anapenda sacrificially, not selfishly. Unajua kuna mtu anapenda, watu wanasema kama anapenda ndugu Dennis, anampenda ndugu Dennis maana ako na kanyamu. Wakikutana Dennis ananunua soda ile kubwa, mnamimina kwa vikombe mnakunywa. Ndugu nakupenda sana. Huyu ndugu bwana, huyu ni ndugu wa maana sana. Maana kuna soda na chupa kubwa ya soda na vikombe. Lakini yule anapenda sacrificially, unapenda yani kwa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mpaka hata huyu ndugu unaona hana kiatu, unamnunulia kiatu. Unaona hana nguo mzuri, unampatia nguo mzuri. That is sacrificially. Unatoa kitu. Sacrifice, unatoa kitu kwa ajili yake. That is a love among disciples wanaonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Another that one unaweza soma katika John chapter 13 verses 34 to 35. Na hiyo ingine tunaona bear fruit. A disciple must bear fruit. Produce a spiritual harvest in himself and others.
A true disciples will bear fruit, produce spiritual harvest, him and the others. Mwanafunzi wa ukweli anazaa matunda ya kiroho kwake yeye na kwa wale anafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Hatuwezi ona ati unaongoza kikundi cha waimbaji kwa mfano, na wewe ni mtiifu, na waimbaji wako wale wengine wote wana kichwa ngumu, hakuna mtu anasikia hata pasta akiongea. Lazima matunda yako ya utiifu yazaliwe pia kwa waimbaji wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So you must bear fruit. Kuzaa matunda ni kufanya nini as a disciple? Umetoka hapa saa hii, na ndio nawaambia hata the other day, wangapi walifaulu the other Sunday kuleta mgeni? Niliwaambia nilituma na assignment, mtu aleta mgeni. Wangapi walifaulu kuleta mgeni? Dennis niliona alifaulu. Alileta mgeni. Nani mwingine? Okay. I'm giving you an assignment again as a disciple. And then you preach it to somebody and you disciple that person to come to church. You're your discipleship. Lazima uzae matunda. You must produce fruit. Sema amina. Amen. Wasi kuwa mwanafunzi ambaye ni tasa, hana matunda. You must have fruit. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. God expects disciples to produce fruit and empowers them to do so as they depend on him. Disciple lazima afundishe wanafunzi wale wengine kuzaa matunda na kupia kuamini ndani ya Kristo. Sema amina. Amen. Another point, that the disciple receives the reward of a full, satisfied, productive, intimate and maturing relationship with Christ. Lazima mwanafunzi ambaye anashikamana na Kristo, kama vile tulisoma tunasomaka John chapter 15, lazima tawi likae ndani ya mzabibu ili lizae zaidi. Ile intimacy ya Mkristo, na tunayataka kuiona kwa Petero. Yule alifanya makosa mingi na ndiye alishikamana na Yesu zaidi, na ndiye alimjua. Hata siku ile alienda Kaisaria Filipi akauliza, watu huko wanasema ni nani? Akasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye juu sana. Wakati alijazwa Roho katika siku ya Pentekoste, mwenye alihubiri watu 3,000 wakaokoka ni nani? Peter. Who was he? So the disciple who made many mistakes, na akakaa close sana na mwalimu, hakakuwa na proper relationship, proper intimacy with Christ, alimbea much fruit. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Ndipo wakati unakaa karibu na mimi na kufundisha mambo mengi unayalani, kuna mambo unajikuta ya kwamba umekuwa better than your competitors. Umekuwa better than your brothers. Sema amina. Amen. Petero alikuwa better than all the disciples elimu zake, kwa sababu alikuwa anafanya makosa mingi lakini alikuwa karibu na Yesu. Wakati Yesu alitembelea juu ya maji, nani alitembelea juu ya maji? Petero. Aliyekuwa karibu sana na Yesu akamwambia hivi ya the master, tell me to go, tell me come. Akamwambia Joe, akaja akatembelea juu ya maji. Why alirani many things because he had a proper intimacy with Christ. Alikuwa na uhusiano wa karibu na Bwana Yesu. Mwanafunzi aliye na uhusiano wa karibu na mwalimu anapata matunda mengi na mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ningetaka tusomewe katika mstari ulioko katika Mark chapter 4 verses 33 to 34. Tumisomewe hiyo mstari ndiposa tuweze kuona namna gani. Naona masaa yetu yameisha. I want to finish somewhere. Nimebakisha vipengele vitano. Si ni tano tu, tunasoma mstari moja moja tunakamata hiyo. Si sawa? Are you okay? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nauliza hiyo tusome. Abu niruhusu sawa basi kama mniruhusu. Tusome hiyo. Luka 4 na 2 nasema, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia. Unasikia? Kwa mifano mingi Kristo alinena neno la Mungu kwao kwa mifano mingi, kwa kadri walivyoweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So Jesus taught them with an examples. Aliwafundisha kwa mifano. Akikutana na mtu ana pepo, ana cast out devil, inaondoka.
Akikutana na mtu mgonjwa, ana lay the hands na anapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sasa usipofundishwa uwe disciple, kuna mahali kwingine unakutana unafanya kazi mbaya. Mtu amekuja hapa, sio pepo ako nayo, ni ugonjwa. Unaanza kusema I cast you out, ugonjwa. No. We lay our hands upon the sick and they recover. Sasa unatumia method wrong. Kwa hivyo hiyo kitu haitafanyika. Na si ati hujanoitiwa kufanya hiyo kazi, but umetumia method wrong. So Yesu alifundisha na mifano mingi. Kama ni pepo, cast out the devil. In the name of Jesus Christ, I cast you out. Na itatoka, maana ni pepo. Kama ni mtu mgonjwa, you lay hands, I lay hands according to your word. Ulisema, I shall lay my hands upon the sick and they shall recover. I release the healing now. Unaachilia healing na mtu anapona. Kama una mafuta, umetuma ukiwa mzee, unasema nimempaka mafuta haya kama vile imeandikwa ya kwamba na kama kuna mgonjwa, haita wazee wa kanisa wakampake mafuta kwa jina la Yesu, na hata kama ni ugonjwa gani alio nao atapona. Nimempaka mafuta kwa jina la Yesu, na hiyo ugonjwa wote alio nao kapona na atapona. So alifundisha kwa mifano. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. So a disciple must teach with an example. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni watu kunjawa roho, lazima uambie ya kwamba wajiandae na uachilie Roho Mtakatifu. Kama una roho ndio utaachilia kwa wengine wajae. Listen to me. Unajua kuna shida kubwa sana katika nyakati za mwisho. Wewe achilia roho yule hauna. Unakuja hapo unasema leo mtajazwa na roho na ndani yako ni mkebe, hakuna kitu. Lazima uachilie kile uko nacho, na ukiachilia si hata kile kiko ndani yako kimejaa ndio kitatoka, ni ile overflow. Kwa hivyo Mkristo lazima ajae mpaka avurike. Unaposema I release the Holy Spirit, ile mnajanga sio ile yangu imejaa ndani yangu, ni ile overflow. Kikombe changu kimejaa kikafanya nini? Hey. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Another point we need to know, hindrances of discipleship. Na hapa ndipo nataka tumalizie. The hindrances, vikwazo vinavyozuilia wanafunzi, vikwazo vinavyozuilia mtu kuwa mwanafunzi. Sema amina. Kikwazo cha kwanza, willingness to pray and the cost. Roho ya kutotaka kuomba na kulipa gharama. That is a big poison. That is a big hindrance ya kuzuilia mtu asikuwe mwanafunzi. Hindrances ni vikwazo vinavyozuilia mtu awe mwanafunzi. Na tumeona ya kwanza ni kutoomba na kutolipa gharama. Kama hutaki kulipa gharama, huwezi kuwa muombezi. Kama unaandika kipengele, angalia Luke chapter 9 verses 23 to 26, hiyo utajisomea za mwanafunzi, utaenda kujisomea, andika hiyo. Another thing, divided allegiance. Divided allegiance. Now, allegiance means what? Lazima uamue ni nani unatii. Ukiwa na hali ya kutii mara mbili, kama za kwa hii kanisa, tuna watumishi wanaotumika, na wote watumishiao pamoja na nyinyi, you are supposed to swear your allegiance to me. Maana mimi ndio the leader of the church. Mimi ndio nawaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukianza kusema nikuta umepanga viti, viangalia na huko. Nikuja nikuuliza Pastor Steve, kwa nini ulipanga viti hivyo? Pastor Dennis ndiye aliniambia. Nitakuuliza, where do you take instructions? Mwanafunzi lazima achukue allegiance, achukue kitu kinaitwa mamlaka ya kufanya vitu kwa yule mtu aliyetumwa akiwa mwalimu wake. So watu wanapokuwa na divine allegiance hawawezi kuwa mwanafunzi. That is a hindrance. Utagawanyika kuwili na utaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Another thing is following Christ in a distance. Ukitaka kuwa na hindrance ya kutokuwa mwanafunzi, wengine wanafuataka Yesu kwa mbali. Unajua mimi ukiniona hivi tu nakuwa pamoja nao ni vile stakaki kuonekana sana. Unafuatianga huko tu. Ni sawa. Unafuata as a distance. If you are designed and you follow Jesus at a distance, hakuna wakati utakuwa a disciple.
So kumaanisha nini? Kuna mwingine anatenda tumambo twake tuasili, hataki kukaribia karibu na pasta, maana tumambo twake tuasili tutavichuka. So you are following at a distance, kwa sababu kuna tumambo tuko ndani yako unaficha. Kuna tumatendo ya giza yako ndani yako, haiwezi kukuruhusu karibia pasta, so you are following at a distance. You cannot be a disciple. Mwanafunzi anakuanga na relationship, intimacy, crucial relationship, wrapping of the shoulders with the master. Sema amina. Amen. Nitachukua mfano moja ya Musa na mtu anaitwa Joshua. Joshua na Musa ni kwamba Joshua alikuwa anamwagia Musa maji mkononi na alikuwa anaosha miguu yake. Sema amina. Amen. So look at that relationship. Musa akisema, "Oh, I'm thirsty." Joshua anakuja na maji, anamwagia mkononi, anakunywa. Look at that relationship. Hata wakati Mungu alimwambia Musa na kuchukua, alisema Mungu, kuna jamaa tu naamini wanaweza enda na hao watu wafikishe Canaan, na sio mwingine, ni Joshua. Maana alionyesha loyalty hata kwa kumwagia Musa maji mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Na hii ndio ina make a proper disciple. Huwezi kuwa mtu utaenea sana katika huduma huu kama we mwenyewe hautakuwa mwanafunzi ambao uko na ushirika karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Another hindrance is over involvement in the worries of the world. Ukianza kupepwa na masumbufu ya maisha, hiyo ya kwanza tumesema ya divided allegiance ni Matthew chapter 6 verses 24, na tusomewe hiyo mara moja ndugu yetu Pastor Mugendi. Matthew chapter 6:24. Hiyo tusomewe. Hiyo nimesema involvement, hiyo ingine following Jesus Christ at a distance, Luke chapter 22 verses 54. Andika hiyo wale wanaandika. Unamfuata Yesu kwa mbali. Tusomewe hiyo. Waangalieni ndege wa angani ya kwamba, Waangalieni ndege ya angani ya kwamba hawapandi wala hawavundi wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Baba wa mbinguni anawalisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao? Sio bora kuliko ndege? Look, the relationship between the God of heaven and the birds of the air. Maandiko inasema huyu ndege alimi na abadi. Na nikifika hapa wakati naingia kanisani na muonanga huyo ndege amekanyanga hapa tu, ni kuimba anaimba. Na ujui amekula wapi, amekunywa maji wapi, na ana tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So tunaambiwa ya kwamba yani mambo ya allegiance yetu tuipeleke kwa Mungu. Kwa sababu huyo peke yake ndiye anajali kwa ajili yetu. Anashughulika na sisi. Mwanafunzi yeyote ambaye anamwamini, anamfuata Yesu, yeye hapambani na vitu zingine. Yesu tu ndiye anamulisha, anamunywesha, anamshikilia katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuangalie hii na hiyo andika kama unaandika vipengele, andika katika kitabu cha Matthew chapter 13:22 na 2 Timothy chapter 2 verses 4. Na Pastor Dennis utatufungulia 2 Timothy chapter 2 verses 4. Tunaangalia over involvement in the worries of the world. Watu wanaojisumbua sana na masumbufu ya dunia hii hawawezi kuwa wanafunzi wa Yesu. Namuuliza pastor, kwa nini ulichelewa kwa ibada? Nendigirie go ile roho. Ni punda alianguka kwa mto, pastor, nilikuwa namtoa kwa mto. Wanameroa. Ni kumaanisha nini? Pastor, kuna mali nilishikana na ilikuwa ni kama ile Yesu alisema, yani siku ya Sabato unaweza kukosa kwenda Sabato maana umekuta punda ameanguka shimoni, unamtoa. Sasa anasimia maandiko hayo. Mimi basa kuna mahali punda alianguka kwa mtaro, ndio nilikuwa namtoa. Ndio maana sikupatikana. Over involvement in the worries of this life inaweza fanya usikuwe mwanafunzi. Ukianza kujisumbua na masumbufu ya dunia hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tusomee pastor. 2 Timothy 2:4. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Hakuna apigaye vita anajitia katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika, ili amfurahishe yeye aliyemwandika. Sema amina. Amen. Haleluya. Amen. Na ndipo mimi siwezi kuja hata siku moja umekuja hapa unahitaji nikuhudumie unikose. Hatusikie basa ni kama kuna mahali alikuwa analima kashamba hivi, ndiposa alikuama.
Sasa mngojee kesho, hapana. Hakuna mwenye utaka kufurahisha the master, mwenye alimdisciple, mwenye alimwelekesha katika discipleship. Ujihusisha na mambo ya raia, anatakanga hakikishe amemfurahisha mwenye alimwajiri. Sema amina. Amen. Wewe unamfurahishaga mwenye alikuita? Unamfurahishaga mwenye alikudisciple uwe mwanafunzi wake? Ama you are overworried? Unasumbuka na masumbufu mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata watu wengi wanashinda wakisumbua na mambo mengi. Maana inakwambia angalia ndege wa angani. Unajua shida ni kwamba wewe ni mtumishi lakini hujawahi kuja ufike mahali unapokuwa disciple na umeuliza kazi kwa Yesu, umekuwa discipleship na umekuwa committed, kuna kazi unafanya, mwachie Bwana mambo yako. Maana anasema katika First Peter chapter 5 verse 6 verse 7, anasema mtuikeni fedha zenu, maana yeye Mungu anashughulika sana kwa ajili yenu. Kunaye anashughulika kwa ajili yako. Na kuna watu wengi waliacha mambo yao kwa watu. Umeacha mambo yako kwa watu. Unajua watu hawajatoa kasandaka ndio kuna kai wewe. Hao watu hata kama wako pale Mungu amekupea wakiwa wanafunzi, maisha yako uliambiwa umtwike yeye fedha zako. Yeye ndiye anashughulika sana kwa ajili yako. Kama ataongea na mgendi, hiyo ni shida yake tu, sio mimi. Sio sema amina. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi kuna siku moja hata naambianga Pastor Mgeni, kuna siku moja nilikuwa nimevinyika. Nikajitoa pale kwa nyumba, nikateremka mpaka mahali pale Mgeni anafanya kazi. Nikaenda nikamsalimia ndugu, nikamwambia nimekaa tu nikafikiwa acha nikuje nikikusalimia. Na nilikuwa na kahitaji, lakini nitaka kutesti Mungu kama Mgeni ndiye ameandaliwa afanye kitu. Sikumwambia kitu. Mgeni alininunulia sonda kubwa, ile kubwa ya inaitwa gapi? Wacha kale kandogo. Hiyo ingine ni gapi? Avrita akanipatia. Hapo tukakunywa hiyo sonda tukiongea. Nilipomaliza sikumwambia mambo ya hitaji langu. Mimi nilienda kumsalimia na Mungu hakuniambia, yani nimwambie yeye alifanyie. Mimi nikakunywa sonda, tukaongea na pastor, nikaombea kazi na nikaondoka. Siku hiyo hata pastor hakunipea kitu. Ndio nilikuwa namwambia pastor, hiyo siku nilikuja, mahali nilikuwa hata watu wangu wangeralia. Kaniambia na huko sema, kamwambia Mungu akuniambia nikuambie. Lakini nilipoachana na wewe, maana wewe sio uko umetayarishwa kufika hivi, nilikutana na rafiki yangu tulionana kitambo. Nilimhudumia kitambo akapona. Kaniambia kai pastor, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Long time, nzuri sana. Tafadhali pastor, wacha hata nikununulie unga. Akanipiga ngiri moja. Nikajua sio Mgeni alikuwa ameambiwa, ni huyu alikuwa ametayarishwa. Kwa hivyo wapendwa, unapokuwa yani ambassador wa mbinguni, mambo yako haina watu. Na kama Mungu atataka kutumia mtu, usirasimishe. Usiana ukiambia ndugu mimi naomba unikopeshe, utajiweka ndani ya bure. Na Mungu hakukwambia uende uombe. Mungu alikwambia wewe mtuike fedha zako. Anashughulika na wewe. Na ndipo akasema ndege hao wanapanda, wanalima na wanakula na wanakonya hii ndege ya mjini. Wacha ile ya mashambani kule kuna mawere na mahindi na zakura. Hii ya mjini inakulanga wapi? Na hayamkangi inajishughulisha na kitu, lakini Mungu anashughulika kwa ajili. So anasema so that all the disciples must learn to depend upon Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Andika hiyo point. All the disciples must learn to depend upon Christ. Lazima watumainie mwenye aliwatuma, mwenye aliwaandika kazi. Huyo ndiye aliye na mambo yao. Another hindrance ya disciples is desire for other things. Umeitwa kwa wito, lakini kuna mambo mengine unatamani huku kando. Ulikuwa unafanya kazi mzuri, ukakuta Pastor Dennis ana kanisa pale, na juzi hata amenunuliwa gari na kanisa. Sasa hapo unatoka hapo ukiwa na moto. Hata mimi nitaenda kusukuma wazee pale na wachungaji. Natembea miguu anje. Na kama Pastor Dennis anatembea na gari. Ni Mungu amekuambia. Please watch a desire ya side track. Desire ya side track, vitu vile viliko kando. Joshua aliambiwaje katika Joshua chapter 1? Nimekuchagua we Joshua, usiangalie mkono wa kulia ama wa kushoto. Uangalie wapi? Mbele. Angalia mbele mahali umeitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaangalia huku na huku? Do not desire for the other things. Vitu vya huku kando. Hizo utaangalia Mark chapter 4 verses 18.
1 John chapter 2 verse 15 to 16. Tusomewe hiyo na Pastor Dennis. 1 John chapter 2 verses 15 to 16. Waraka barua ya Yohana mlango wa 2:15 na 16. Usiangalie kando kando. Watu wengi wamejiweka hasara kubwa sana. Tunakuja hai pasta, mimi niko na vile nimevinyika, nilikuwa naona unitafutie ngiri moja nitakurudishia. Ni Mungu amekuambia wewe na ni mwanafunzi. Si ufuate vile unaelekeshwa na yule mwenye alikuita. Mwenye alikuchagua kukuambia hivyo. Alikwambia unitwike bedhi zako, maana mimi Mungu nashughulika sana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Hiyo ndio neno Mungu aliniambia. Hata nisikie kimeumana namna gani. Siwezi kuja nikaambia pasa wetu najua nini. Hebu nitafutie ngiri na wewe. Mungu hajaniambia hivyo. Utaikopa ikusumbue hata muharibu urafiki. Wangapi wa ndugu wameharibu urafiki na wale wengine kwa sababu uliendea na sio Mungu alikuambia. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuendelee. First John chapter 2 verse 15 inasema msipende dunia. Msipende dunia. Wala mambo yaliyomo katika dunia. Wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia. Mtu akipenda dunia. Kumpenda baba akumo ndani yake. Kumpenda baba akumo ndani yake. Unasikia? Usipende dunia na mambo yaliyomo. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda baba akumo ndani yake. 16. Maana kile kilichomo duniani. Maana kile kilichomo duniani. Yaani tamaa ya mwili. Yaani tamaa ya mwili. Na tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Na kiburi cha uzima. Na kiburi cha maisha. Havitokani na baba. Havitokani na baba. Bali vyatokana na dunia. Bali vyatokana na dunia. Kiburi cha macho, tamaa ya mwili na nini? Na tamaa ya dunia. Hizo vitu vyote havitokani na Mungu. Na Yesu alipokupelekwa pale kilimani na Shaitani, alijaribiwa na mambo hayo matatu na alishinda. Alishinda hayo. Alimwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Imeandikwa. Alipopelekwa juu ya mnara wa hekalu, jiangushe, maana malaika wameambiwa kwamba atakukumbatia usiangushwe. Akapelekwa katika mlima ule mkubwa, akaonyeshwa mali yote ya dunia, kama ukininamia kidogo nitakupea. Yesu akamwambia, muinamie Jehova Mungu wako na muabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na hizo vitu ndizo Adamu na Hawa walijaribiwa nazo, walianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So msipende dunia, be a true disciple of God. Don't love the world, love God. Maana kupenda dunia hakuna kumpenda dunia, hakuna kumpenda Mungu ndani yako. Kama umependa dunia. Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Tukimalizia the deceitiveness of the riches. Kitu kingine kinaharibu wanafunzi kuwa disciple of Jesus ni kundanganyika na mali. Deceitiveness of the riches. Tuangalie 1 Timothy chapter 6 verses 10 uruke mpaka 10 usome 17. Watu wanavutwa na mali. Nimesikia basta kuna mahali watu wanawekelea hivi wanapata hivi. Wewe utapoteza karata ya pata potea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na utaacha Mungu, maana utawekelea fedha zako halafu zipotee. Utaanza kutakuwa ni Mungu alikuwa wapi nikifanya makosa yote? Mungu alikuwako na ni tamaa yako, deceitiveness. Tamaa ya utajiri. Sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwanafunzi hafai kuwa na tamaa ya utajiri. Anaambiwa ya kwamba atafute nini? Ufalme wa mbinguni kwanza na nini? Na utakatifu wake then hayo mengine Bwana ataongezea. Tumalizie maana hiyo ndio point nataka kumalizia ya mwisho. Chapter 6 verse 10 nasema hivi. Ni kuanzia verse 6 to 10. Warakini utaua pamoja na kuridhika na vazi. Warakini utaua, we mwanafunzi wa Yesu, utaua na kuridhika. Utaua na kuridhika. Yaani ile hali ya kutengwa kuwa mwanafunzi na kuridhika ni utajiri mkubwa. Maana duniani hatukuleta kitu na duniani hatutaondoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. The fear of the Lord, utaua na kuridhika. Wapendwa, ridhikeni. Sema amina. Amen. Utaua ulio nao na kuridhika. Tuendelee chini.
ni faida kubwa, ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani. Kwa maana hatukuja na kitu duniani. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo. Ila tukiwa na the basic needs. Chakula, nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Tutaridhika na vitu hizo. Lakini hao watakao kuwa na mali, lakini hao watakao kujisumbua na kutajirika, huanguka katika majaribu. They fall in diverse temptations. Wanaanguka majaribio, wanaangukia katika majaribio mbalimbali. Na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, siwatosaso wanadamu katika upotevu na uharibifu. Sinaowatosha wanadamu katika upotovu na upotevu wao. Maana sina moja la mabaya. Na kila namna hii. Kupenda fedha. Ambayo wengine hali wakitamani hiyo. Ila wengine wakitamani hiyo, wamefarakana na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wametamani vitu kama hizo mpaka wakafarakana na Mungu. Yaani mtu anaweza ndanganya ili apate fedha. You can lie, you get money. And when you get that money, asia haikuambatana na mpango wa Mungu, pale unaacha umefarakisha watu wote na watu wamepata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Be careful as a disciple. Be careful the deceitfulness of riches. Udanganyifu wa mali na utajiri. Kama ukitafuta ufalme kwanza na utakatifu, mwanafunzi, hayo mengine Bwana atakushindishia. Amen. Si useme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Mambo hayo yote unataka Bwana atakushindishia. And as we finish, tusome mstari huu wa Hebrews chapter 12 verses 1. Inasema sin which entangles us easily. Kitu kingine kinatudhuru, kinainda the discipleship, ni sins that hinders us, entangles us easily. Dhambi inayotuzingaa kwa upesi. Nikwambia dhambi kama mtu kingine kwetu kanaitwa ndindi. Kana kwanga ukipita huko tu, hata ukipita hivi bila kujali, inashika sweta yako, utaenda umepepa nyingi. Kuna dhambi inatuzingaa kwa haraka sana. Hata uko na plan. Tusome Hebrews. Yeah. Leke basi. Hebrews chapter 12 verses 1. Hiyo ndio tunamaliza nayo. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wa kuna namna hii. Na tuweke kando kila mzigo mzito. Na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi. Inatuzunguka kwa upesi. Na tupige mbio kwa zaburi. Katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuona tumezungukwa na wingu kura mashahidi wa kuna namna hii. Kuna disciples walifuata wakafuseria wakafika kwanza, akina Elijah. Hawa tunaambiwa ya kwamba kuona tumezungukwa na wingu kura mashahidi. Hawa ni wale watu walipiga mbio vizuri wakashinda. Akina Petero waliokumbuka walimkana Yesu akamrundia. Watu walipiga hatua vizuri. Biblia inasema kuona tumezungukwa na wingu kura mashahidi wa kuna namna hii, tuweke kando kila mizigo mizito na kila dhambi inayotuzingaa kwa upesi, na tukapiga mbio hii kwa saburi. Sema amina. Amen. We need a lot of patience as a disciple. Move patiently na utaweza kufikia kile Bwana amekuitia. Na huduma iliyo ndani yako haitaharibika na haitakufa, maana Bwana Mungu ataonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala unaona tumefika mahali tuko. Mimi nimekaa chini ya discipleship miaka mingi sana. If I tell you the miaka ambao nimekaa chini ya walimu wa neno, sasa ningekuwa ndio wakati nilianza kanisa, ningekuwa na kanisa kubwa kuliko hili mara 7 huko Pipeline. But I've sat down under the men of God, waliokuwa walimu wazuri, nikakuwa mwanafunzi. Today I'm also an instructor. Nafundisha na watu wanachukua mafundisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Usione mtu wa kuwa na haraka kwa mambo. Kuwa mtu ambao una patience katika kile unafanya. Ukipiga mbio hii kwa sababu upiga mbio hii kwa nini? Tusimame mbele za Bwana. Tupige mbio kwa saburi.